Karibu tena katika channel yetu ya Vinai TV, na mimi wananiita Pantha. Leo hii nakwenda kukueleza faida na mambo ambayo yafahamu kuhusu Telegram. Telegram iwezekana unaitumia ni mtumiaji au iwezekana unaisikia, lakini leo nataka nikwambie kwa nini Telegram ni bora kuliko WhatsApp na vitu gani vinapatikana kwenye Telegram na vitu gani unaweza kufaidika kutoka kwenye Telegram. Kikubwa, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, hakikisha upitie na video zijazo nzuri kwa kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea baada ya kusubscribe ili uone unapata taarifa kila tunapoachia video mpya na unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Moja kwa moja tuende kwenye faida za Telegram ambazo ni tofauti na WhatsApp na inafanya ionekane ni bora kuliko WhatsApp. Na ukisikiliza video hii, ukitazama, itakufanya uwe ni mtumiaji wa WhatsApp na unufaike kutokana nayopatikana humo. Kitu cha kwanza, WhatsApp haina cloud storage, ikimaanisha vitu vinavyopatikana kwenye WhatsApp lazima kiwe kwenye simu ya mtumiaji mmoja kati anayetuma ujumbe au anayetumiwa. Lakini kwenye Telegram vitu vinakuwa kwenye cloud storage ya kwao, ambayo inakuwa ni imefunguliwa kutokana na akaunti yako. Ukifungua akaunti Telegram, unapewa cloud storage ambayo haina limit. Unaweza ukaweka vitu vyako na visipotee kamwe. Lakini kwenye WhatsApp, mwenye nacho aliyetuma akikifuta na aliyetumiwa akikifuta, WhatsApp hawana muda wa kukutunzia, kinakuwa kimepotea. Lakini Telegram kinakuwa hewani, kinakaa hapo, hivyo unaweza ukatumia katika kutunza faili zako muhimu kwenye magrupu ya private ya Telegram. Kitu kingine ni kwamba Telegram haina limit ya members katika group. Tunafahamu ili ufungue group la WhatsApp lazima mwisho watu waingie 257, group linajaa, lakini Telegram haina limit. Group lina uwezo wa kubeba watu wengi sana, group la Telegram, tofauti na group la WhatsApp ambalo lina limit ya watu 257. Telegram unaweza ukaingiza watu wengi kwenye group. Faida nyingine ya Telegram tofauti na WhatsApp ni kwamba kwenye Telegram ukianzisha group la Telegram ni unaweza ukatoa ruhusa ya kila memba kuwa admin memba anayetaka. Hii inasaidia kukuza group na kujenga community kubwa. Ikiwa unahitaji kujenga community, Telegram inakuwa ni rahisi tofauti na WhatsApp. Telegram inakupa ruhusa ya wewe kuwaruhusu wale members wa group wako, au kama wewe ni memba wa group basi na kama admin ameruhusu, unaweza ukaadi mtu yoyote aliyepo kwenye contact yako. Hivyo inarahisisha, sio mpaka ipatikane linki ya grupu au admin peke yake ndiye amuadi mtu kwenye grupu. Telegram wewe memba unaweza ukaadi memba mwenzio na grupu likawa kubwa. Faida nyingine ya Telegram ni kwamba sio lazima uwe na linki ya grupu au admin ya kuadi kwenye grupu. Ni kwamba kuna option ya magrupu yaliyo public na magrupu yaliyo private. Magrupu yaliyo public ni kwamba unaweza ukaenda sehemu ya kusearch, then ukatafuta jina la grupu ambalo unahitaji uingie na ukajoin bila tatizo, tofauti na WhatsApp ambayo hauwezi ukajoin ndani ya grupu mpaka mtu akuadi au mtu utumie ile QR code urekodi then uingie kwenye grupu au udonoe linki. Lakini magrupu ya Telegram unaweza ukaingia kwa kulisearch grupu. Hivyo ukidownload Telegram hauwezi ukasema niko lonely sina magrupu. Unatafuta grupu ambalo unaendana na mada, unaweza ukatafuta grupu unaendana na watu wa Yanga, unaweza ukatafuta grupu unaendana na watu wa Simba. Kitu chochote unachovutiwa nacho utakuta yanatokea magrupu hapo yaliyo public yenye jina hilo, utadonoa, utaingia kiurahisi. Faida nyingine ya Telegram ni kwamba unaweza ukaanzisha na channel, tofauti kwamba Telegram unaweza ukafungua group au ukafungua channel, lakini WhatsApp yenyewe haikupi option ya kufungua channel. Inakupa option ya kufungua group au broadcast, lakini kwenye Telegram inakupa option ya kufungua channel au group. Ukifungua channel ya Telegram inakuwa haina members bali inakuwa na subscribers. Mtu anapoingia anatakiwa afollow, ana follow then anakuwa subscriber wa hiyo channel, atakuwa anapata taarifa na kuona vinavyopostiwa humo. Kwa mfano channel yetu sisi inayoitwa Vinai TV, na uzuri ni kwamba mtu channel pia sio mpaka uwe na link, ni una search tu kwenye sehemu ya search Telegram unaingia ndani ya channel. For example, ukisearch neno Vinai TV kwenye Telegram itakuletea channel yetu, then ukiingia itakuonesha posti, then chini kabisa sehemu utaona imeandikwa
follow. Ukifollow unakuwa unapata mambo yetu. Lakini WhatsApp hakuna hiyo option. Faida nyingine ni kwamba katika magrupu au channel za Telegram una uwezo wa kutazama vitu bila hata kujoin. WhatsApp hauwezi kuona vitu vilivyomo ndani ya group bila kujoin. Lakini Telegram unaweza ukaruhusiwa kuona vitu vilivyomo ndani ya group bila hata kujoin, yani ukachungulia tu then ukatoka. Inakuwa simple sana. Sio mpaka uingie hujui group linahusu nini. Telegram unakupa ruhusa hiyo ya kuchungulia vitu kabla ya kujoin. Faida nyingine ya Telegram ni kwamba kwenye Telegram kuna vitu vinaitwa bot, na hicho ndicho faida kubwa sana kwenye Telegram. Kuna zile robots ambazo unaziseti kwenye group au unaziseti kwenye channel kwa ajili ya kumanage. Unaweza kufungua group la biashara, unaweza kufungua group la chatting, na ukaweka robot ambazo zinafanya kazi kwa jinsi ulivyoziseti. Unaweza kuweka robot ya kukaribisha watu, unaweza kuweka robot inayodai malipo baada ya wiki, unaweza kuweka robot inayofukuza mtu anayetuma linki, unaweza kuweka robot ambayo haitaki matusi, unaweza kuweka robot inayopongeza mtu anayechati sana. Yani ni unakuwa na urahisi wa kumanage group lako. Na ukitaka kufanya biashara kwenye magroup, hakikisha unafungua group la Telegram. Inakuwa rahisi na unaingiza kipato jinsi unavyohitaji. Tofauti na WhatsApp, ni ngumu sana. Mtu akiingia akituma linki anakuwa ameshatuma anatoka. Mtu akiingia ni mgeni, hawezi akaona chatting za chini za juu, anaendelea kuona chatting za chini alizozikuta baada ya kuingia. Lakini kwenye Telegram mtu unaweza ukamruhusu aone message za juu kabisa toka group lianze. Na Telegram inaonekana ni bora kuliko WhatsApp kutokana na features zake hizo. Lakini kitu kimoja tu ni kwamba Telegram haina watumiaji wengi, sio kama WhatsApp. Hivyo ni vigumu kutumia kutokana na kwamba unaweza ukatamani kutumia Telegram lakini rafiki yako asiwe nayo. Japo unaweza ukatumia kutafutia burudani, kujifunza, kwa sababu kuna channel na vitu vingine vya kujifunza burudani, lakini WhatsApp ina watu wengi kuliko Telegram. Na hapo tunakukumbusha kitu kimoja kwanza. Wazamini MediaT Onliners ni application ambayo ukidownload MediaT Onliners iliyopo Play Store itakufanya ubadilike na uweze kuingiza kipato kupitia simu yako. Ni application ambayo utajifunza mbinu mbalimbali kuhusu YouTube, kuhusu kuingiza pesa Instagram, na itakubadilisha kabisa kwa sababu MediaT Onliners wamenifunza mengi. Application hii link yake ipo kwenye description na kwenye comment, download then ujifunze.